Ebana, mambo vipi? Kama ulikuwa hujui, jana Rayvanny ametoa tracklist yake ambayo inaitwa Flowers 3 ambayo itatoka hivi karibuni, na nyimbo yake ya kwanza ambayo ni Forever tayari imeshatoka. Lakini Harmonize aliona Insta story hiyo ambayo ilipostiwa na Rayvanny na kisha akacomment akasema kwamba Rayvanny ni mwimbaji wake bora wa muda wote. Ebana, hii inaonyesha kwamba Rayvanny na Makonde huyo wamemaliza biflao ambalo hapo nyuma walikuwa wakitambiana kuhusiana na masuala ya kifedha, kwamba nani anamzidi mwenzake na nani hana pesa kuliko mwenzake. Ebana, hii ilitokea baada ya Makonde huyu kuachana na Paula, na Paula akaenda kwa Rayvanny, ambaye mpaka sasa pia Rayvanny ameachana na Paula pia. Rayvanny aliandika, chagua wimbo wako bora mapema, wako namba ngapi? Lakini Harmonize alimjibu, my favorite singer and broski. Ebana, Rayvanny akamjibu, bless up Konde boy. Hiyo ndio iliyojiri jana, kwamba hawa watu wawili sasa hivi ni marafiki, hamna bifu, wanaweza wakafanya kazi pia ya muziki. Tusubiri kama kutakuwa na kolabo, basi itakuwa vema zaidi. Hapa ni mashabiki wa Harmonize kwa sasa, sina la ziara, bye bye.